Mwambie alale na bibi. Eh. Kuliko aenda bibi. Mwambie nipikie mzuri na akute nilale na yeye hiyo siku kwa hizi. Eh. Siwezi. Waweza pigia Raila kabisa. Eh. Mtu anatusaliti. Sasa mtu anavika yani anaona pesa ni mzuri kuliko kutengeneza kitrinji. Unajua saa hii tungekuwa tunaenda election saa hii. Yeah. Sio Raila. Okay. Raila ndiye aliyeribu. Ndio. Wao lisikia Ruta anasema eti Raila alinisaidia. Wani unamkira Raila alikusaidia. Raila alisaidia Ruta ndiye. Raila ndiye amefanya Ruta ako huko saa hii. Yeah. Kama sio Raila, hao wamesaidiana. Hata si hakuna Mkenya mbele. Eh? Hakuna mtu amempene viti. Sisi hatujapene viti hata kitu moja. Tukipene viti kama Ruta angetoka. Shika tu simu, you never know. Hakuna mwanamke anaweza kuja akwambie baba na nini same. Hakuna. Akienda Katari wewe huku kubali aende. Eh. Jako kubali. Ah. Mtu anazikudanganya, mtu kama mtu hata siwezi kutaka hata kwa maisha yangu. Ni lazima kuna mwenye anamshughulikia huko. Ah, hiyo siwezi. Hata asipokuwa hata akiwa na yeye Kenya hapa siwezi. Siwezi. Wacha nikwambie mwanamke kama huyu anaweza kuja na vitu vingi. Kuja akufanye kufanya ukae mtu wa slave wake kufanya fanya nataka ama akuwe. Kwa hiyo vitu mbili. Hizo vitu mbili. Yo hata kubali aone mwanamke mwingine akiona. Atakuweka kucontrol ama akumalize. Yeah. Au ya bana. Huyo siwezi. Kwangu mimi kwanza kwenye kwangu mimi hapa. Huyo siwezi. Bora ukuwe na watoto wako bana. Unaona damu yako kwa. Siwezi. Au ya siwezi. Huyo mimi mambo yake hapana. Mimi kwanza huyo mwanamke niko na yeye hata nasikia na yeye nikiwa mzuri kabisa. Hiyo ni mtu unamwambia anaandika. Anaandika. Hii matatu inayotanga watu katikati. Sasa ana wanafosi line yao atudia ukweli. Kama huyo unajua ndio muoga sasa. Eh, anatoa kichwa. Eh, anatoa kichwa. Sitoi kichwa. Hiyo waje atoa bubuze. Atakwambia kama kuna line hapo. Sitoi kichwa. Anataka kuguza mlima. Kuguza mlima. Kuguza mlima kama anakapa ngoda nguvu. Ndio na kuanga wazimu. Unajua ukisagonga hiyo gari ndio unasikia uchungu yake. Uchungu yake. Kile saa hii wanawake wacha nikwambie saa hii mwanaume. Mwanaume kama una ukimwi, una ugonjwa, wewe ni gold saa hii. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu wewe ni gold kwanza nikwambie. Hata mtoto wa Ruto utaoa saa hii. Achana tu na yeye, achana huyo na yeye. Mimi nakwambia ukikwa saa hii uko afya yako uko mzuri. Hakuna kitu utafanya saa hii kwa mwanamke. Hata mtoto wa Ruto utaoa. Saa hii wanaume ni gold. Saa hii ndo wanawake wamekuwa useless. Unaona vile wanauawa? They are very useless saa hii. Wameuawa vibaya sana. Unajua tena kwa kitu ile wamefanya, wametanguliza pesa mbele. Alafu nakuta amekula mtu pesa, alafu baadaye ni mjinga tena anaenda kutana na huyo mtu. Bwana si hata ukatae kabisa. Alafu unapata tena huyo msichana tena ana nini? Anacheza kama ni yule mtu wa wawili, my best friend. Sasa wanaoshikana mabest wawili wanasema wanakumaliza. Wanakumaliza. Wewe danganye ukuje. Yeye ameniibia. Ameniibia kwa BNB hawa. Wawili sasa. Wanakudinya. Sasa wanakutumia wakiwa wawili. Wawili. Wengine wanafanyanga mambo. Unajua mimi ile mimi naona kama amewadanganya nyinyi watatu. Muweke PNB mkiwa watatu. Mtumie mkiwa watatu. Hata msimuue. Hata msimuue. Kabisa. Muweke mkiwa watatu. Nataka uweke matako muweke. Anywhere. Atatoka hapa hata idea mtu. Hata wai. Ataita upa tu ikuja kuchukua tu ipeleke mpaka kwa nyumba. Aenda alie huko. Inafaa hivyo.
lakini mimi siwezi huwa ationeasi kuwekewa makesi, ni kumtumia mkio watatu, mkio huwa bado utashikwa, si ndio? Mnamtumia mkio watatu vizuri kabisa. Akitoka hapo hata wewe fanyia mwanao mwingine hivyo. Lakini wametumika vibaya wao. Wanawa. Na huu Ruto unaona 2027 akinini kweli? Nani? Ruto. Awezi. Eh? Huyu awezi. Eh. Kwanza vile alifanya mchezo akauza mlima kwanza. Eh. Mlima yenye limwewa kwa ofisi. Eh. Huyu awezi. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Unajua mimi I'm very sure wakisia tuwezi mpigia kura. I'm very sure. Mm. Tuwezi mpigia kura. Ah. Eh. Hello. Tuwezi. Na sentro hakuna. Yeah, na zinani anaweza mua tu anini. Anaitwa Jeu Governor wa Kisii Arati. Si anaweza mua tu a convince wa Kisii wapigie Ruto. Hawezi. Na wako rafiki. Sasa hizi naona wako kwa serikali. Unajua wapi? Sio ndio niambie kama tunataka kuanga taanga. Kwa hivyo venye amepoteza mlima, apoteze Kisii. My friend huyu ana kibana, ana bahati. Ah. Mimi nakwambia huyu ana bahati. Bila alipoteza mlima, ndipo amepoteza kura zingine. Na sasa si naona Nyanza Nyanza iko nyuma yake. Hakuna. Hakuna. Mhm. Ni wale analipanga tu, wale wamelipwa. Hao ndio wanaenda kwa hiyo mkutano. Wale wamelipwa my friend. Sasa wewe ukiwa tu red unaniambia mimi namwambia tu atafanya immediately. Mimi nakwambia ati wale wamelipwa. Hata yeye anasema eti Waruya wako nyuma yake. Eti wako wapi? Wale wamelipwa. Hao wenye wamelipwa ndio wako. Wale wamelipwa ndio wako nyuma yake. Hiyo ndio kitu iko. Hiyo ndio kweli. Kabisa. Hapa kumegongana bwana. Magari hapa mbele bwana. Popo. Bali mimi lazima tu nisaidie mtu. Mali ni kama najua ni kwa nini nikataa kusaidia. On the accident. Si ndio hiyo. Megonga hiyo nyuma. Gashagwa pia naona ameanza kukuja kuja. Gashagwa. Naona mlima ime nini sana nyuma yake. Gashagwa. Gashagwa hapo na ground bwana. Hako na ground? Sawa kuna hapo na watu bwana. Na hapo pia sitakuwa kazi ngumu yeye na Uhuru aking'ang'ania hiyo Kingpin. Unajua wako pamoja. Uhuru na Gashagwa. Wako pamoja. Na si rumors pia nasikia tinani. Uhuru anataka kufanya handshake na Ruto. Hawezi. Hawezi. Unajua nani Gashagwa venye alitumika kupunish Uhuru. Sidhani kama anaweza rudiana na yeye tena. Amerudiana. Uliona Embu walikuwa pamoja. Unaona uliona si uliona Embu. But si Ruto ndiye alikuwa na Uhuru. Nani aliyekuwa kando kabisa? Embu. Embu mkutano ilikuwa ya Gashagwa. Ilikuwa mkutano ya Gashagwa. Na Uhuru. Na viongozi wengine wa Kikuyu. Ruto hakuwa invited. Kuna mkutano ilifanyika? Si ndio, si ni mkutano ilikuwa ya Uhuru Gashagwa. After kutoka kwa ile nini? Si kulikuwa na mkutano ya Gashagwa, Ruto na wa Kikuyu na Kikuyu elders. Si ndio Ruto naye akaenda huko na hakuwa invited. Huko na alifukuzwa. Taka uchafu. Ati? Kuliko aenda upige. Anasema ati? Bali yani alale na bibi. Kuliko aenda apige. Mwambie nipikie mzuri na akute nilale na yeye hiyo siku kura hizi. Siwezi. Waweza pigia Raila kabisa. Mtu anatusaliti.
Sasa mtu anafika yani anaona pesa ni mzuri kuliko kutengeneza kitrinji. Unajua saa hii tungekuwa tunaenda election saa hii, sio Raila. Okay. Raila ndiye aliharibu. Ndio. Wao ulisikia Ruto anasema eti Raila alinisaidia. Wani unamgira Raila alikusaidia? Raila alisaidia Ruto pia. Raila ndiye amefanya Ruto ako huko saa hii. Kama sio Raila, hao wamesaidiana. Hata si hakuna Mkenya amebenefit. Hakuna mtu amebenefit. Sisi hatujabenefit hata kitu moja. Tungebenefit kama Ruto angetoka. Bwana mimi nachukianga mtu tunakuja kukuona unakata simu. Hiyo ndio mimi nachukianga kiwazozi.